West Pokot County, and of course, many learners are out of school, hence others drop out due to nomadism, insecurity, poverty, retrogressive practices of female genital mutilation, and early forced marriages. This has forced many schools to adopt the new system. The system has helped in reducing school dropout rate and minimizing movements of learners who accompany their parents in search of water and pasture for their parents. Tumefungua bweni la wavulana ambalo tulipewa na sponsor ambaye ni AIC wakisimamiwa na POM International. Kwa hivyo walitusaidia pesa na tukajenga bweni ambalo tumelifungua leo ili wavulana wapate mahali pa kulala. Kwa sababu ya changamoto ambazo tuko nazo, watoto wanatoka mbali, tulionelea kwamba tuifanye shule hii iwe kangaroo, tunaita kangaroo boarding, ambayo darasa kuanzia darasa la sita hadi la nane na pia junior secondary wabaki shuleni tukisaidiwa na wazazi, kwa sababu hatujapewa ile idhini ya kuwa shule ya malazi. Kwa hivyo tuliongea tu na wazazi wakatukubalia kwamba kwa sababu ya umbali watoto wetu wawe wakilala shuleni, na tukaomba tukapewa hili bweni ili wapate mahali kwa kulala, kwa sababu mimi na organization yangu ya POM kujengea wafulana wa shule ya Mbaru, both boys ya...